Habari yako mami? Pongezi. Umejifungua lini? Jana. Umelipishwa pesa ya kujifungua? Umelipishwa pesa ngapi? Umelipa. Kuja kwa waziri. Kwa nini wamama wanalipa pesa? Why is this? Kuza ni bure. Why watu wanajinunulia jik? Eh? Umelipishwa nini ingine? Iyo. Kuza hujalipishwa. Kwa nini unalipisha pesha ya kununua dawa? Jik. Mama, why you charging pesha? We don't charge. Mwana, basi wamesema mmepea ya kanunue. Yeah, because we don't have. Why? How much did we release? Why, finance minister, can you just kuja hapa? Yes, sir. How much did you release to KEMSA? 58 million. Kwa nini hakuna madawa kwa hospitali? Kivipi sasa, kwa nini hakuna madawa hospitali? Huyu una hospitali atoe pesa ya jiko wapi? From here tukutane kwa ofisi na nyinyi wote. I'm going to deal with all of you. Shika na ununue dawa mami. Kuna mtu yako anaweza tuma hapa? Eh? Tumana, unundiwe. If you are paid 58 million, KEMSA wasifanya siasa na maisha wa Kenya. Hiyo deni ni ya kidero, si yetu, na tumelipa 58 million. You have shown goodwill that we are ready to pay the deni ambayo si yetu. They should supply madawa to deal with them. Na waziri mtaniambia hiyo. Bali yako, mwajibungua vizuri. Umelipishwa nini? Ati ununue jiki. Wacha nikunulie jiki. Wala kupata hii dawa ndani lao leo watalaza nyumbani wote. Shika. Ndio nime